Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mpenzi wa channel yangu ya Bongo TV. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia video mbalimbali ambazo nimekuwa nikiziweka katika channel hii. Leo nimekuletea video nzuri kabisa wewe mpenzi wa teknolojia na mpenzi wa mambo ya IT na mtu mjanja ambaye unapenda kuendana na wakati. Na video hii nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza app ama application za simu bila kujua kucode. Zero coding skills. Na nitafanya video hiyo fupi sana. Tutatumia platform mojawapo ili kuweza kutengeneza application tunayotaka bila kucode, bila kuwa na ujuzi wa kucode. Utafungua browser yako pendwa ambayo ninatumia Chrome. Kwenye browser utaingia katika platform ambayo nitakuelekeza, ambayo inaitwa Appsgeyser. Platform inaitwa Appsgeyser, utabonyeza kuingia. Platform yenyewe ndio hii hapa ambayo tutaitumia leo katika kuona jinsi ya kutengeneza app ama application za simu. Inaitwa Appsgeyser. Utabonyeza ku create app. Application anasema create apps to grow your business and keep your clients engaged. Kwamba ni application ambayo inakuwezesha kutengeneza, ni platform ambayo inakuwezesha kutengeneza application za simu kwa ajili ya kukuza biashara yako na kuweka wateja karibu. Tunaona hizi ni miongoni mwa application ambazo tunaweza kuzitengeneza. Kuna business website, kuna YouTube, turn your YouTube channel au playlist in a app. Kuna Facebook page unaweza kuitengeneza ikawa app. Pia kuna Android app from any text. Kuna HTML code kwa watu wanaojua kucode, unaweza kuweka hapa code zako zikawa app. Kwa wale ambao hawana Android Studio wanaweza kutumia hapa. Na pia hapa kuna individual. Bonyeza hapa kwenye sehemu imeandikwa individual. Utakuta kuna app mbalimbali ambazo unaweza kuzitengeneza kutumia platform ya Appsgeyser. Kuna website, convert website link into mobile app. Kuna wallpaper, create wallpaper app with remote control. Kuna messenger, app ya messenger with video calls. Pia kuna messenger with live streams. Na pia kuna application nyingi ambazo unaweza kuziona. Play media unaweza kutengeneza, na app nyingi sana ambazo unaweza kutumia platform ya Appsgeyser kuweza kutengeneza app yote. Utachagua app maalum ambayo unataka kutengeneza. Mfano mimi nataka nibadilishe convert website link into mobile app. Au hapana, tunaweza kutengeneza game ile hapa, create fishing arcade game. Tabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza utafuata maelekezo ambayo anayaweka hapo. Utachagua background. Utachagua player na kufuata maelekezo mengine ambayo wanayaweka katika hii platform mpaka mwisho utakapomaliza kutengeneza app. Ama tukirudi nyuma, unaweza kutengeneza play media pia.
ikawa ni play media inayofanana na VLC ama play media zingine. Hauhitaji kutumia nguvu sana wala kuwa na ujuzi wa kucode ukiwa na Appsgeyser, na kuna maelekezo ambayo ni muhimu sana uyasome, na wanakataza kutumia logo, kwa mfano logo ya VLC, ili kuweza kuepusha mambo ya copyright. Unaweza kujaribu kuingia katika hii Appsgeyser leo uweze kuona jinsi ya kutengeneza app mbalimbali. Hii itakusaidia kwa mtu ambaye una ujuzi wa code ama una ujuzi wa code. Appsgeyser itakusaidia sana kuweza kutengeneza application na kuweza kuziweka katika Play Store yako, na kuweza kuweka ads na kuweza ku-earn money. Hii ni njia nzuri sana kwa beginners developers na kwa developers wengine pia. Na nadhani umefurahika sana na video yangu ya leo, na link ya Appsgeyser nimeiweka katika description. Usisahau kucomment, kwa kulike, pia na kusubscribe na kuweka alama notification, alama ya kengele, kwa ajili ya kupata taarifa zangu na video mbalimbali ninazozitoa. Usisahau kuweka comment ya video ambayo unapenda niifanye. Asante.